nafikiri so far Kapsabet Boys High School tunaendelea kupokea results mwaka uliopita 2022 class called Invictus. Tunaendelea kudownload results na vile zinaendelea kwa sahihi tunaona ya kwamba wale wanafunzi walipata A plane kufika wakati huu tumepokea karibu wanafunzi 36. A minor ilikuwa karibu 103, B plus karibu wanafunzi 84, alafu B stand ni 42 na B minor ni 26, na wale wenye walisoa alama ya C plus ni wanafunzi 5 na alama ya mwisho ilikuwa wanafunzi 3 wa alama wa C stand. Vile tunaona ya kwamba kwa sababu results bado zinaendelea kumiminika, si ningeweza kwa zaidi kuangalia na results za last year kwa sababu so far tuko na mean score ya 10 point yenye inamaanisha kwamba wanafunzi wanazidi kufanya vizuri zaidi. Nimefurahi sana kwa sababu sisi Kapsabet Boys kwa kila wakati alama ya A ni alama ya kufurahisha kwa sababu ni ile alama ya kukabilisha, na tunafurahi kwamba wanafunzi kila kujao wanafanya vizuri zaidi.